mtume wa Allah anasema maneno haya, afdalu ayami dunya ayamul ashr. Hadith sahih qad sahahu al-sheikh Nasir al-Din al-Albani rahimahullah. Jabir anasema mtume amesema afdalu ayami dunya ayamul ashr, bora katika masiku ya duniani ni siku kumi za mwezi wa Dhulhijja. Bora katika masiku ya duniani mwaka mzima, unapofahamu wewe, iwe ni mwezi wa Muharram, iwe ni mwezi wa Ramadhan, iwe ni mwezi wa Shaaban, afdalu ayami dunya ayamu al-ashr, bora katika masiku ya duniani ni masiku ya mwezi wa Dhulhijja. Allah anaomba na Allah anachagua na Allah yeye ndiye anavyotaka. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba na amechagua, mbora katika malaika ni nani? Ni Jibril alayhi salatu wassalam. Allah ameumba na amechagua, mbora katika viumbe wanadamu ni nani? An-nabiyun, manabii alayhimus salatu wassalam, manabii wa Allah ndio bora katika viumbe. Lakini Allah jalla fi ula akachagua bora katika mwezi ni mwezi gani? Shahru Ramadhan. Bora katika siku ni masiku gani? Ayyamul ashr. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Allah anaumba anavyotaka na anachagua. Allah kakuchagulia masiku haya, ni masiku adhimu, ni masiku ambayo ukitenda jambo linakuwa linanyongeza mno, kama kala ulama wanachuoni mpaka wamesemea juu ya matendo ya kutenda katika mwezi wa Dhulhijja ndani ya masiku kumi haya. Waislamu, unataka nini ikiwa ndani ya Ramadhani yenyewe masiku yake sio bora kama masiku ya mwezi wa Dhulhijja? Unataka nini? Ulama wakatofautiana pamoja na kauli mbili zote za kuchukuliwa. Je, masiku kumi na masiku haya ni bora katika mwezi wa Ramadhani na nje ya Ramadhani? Wote wanakubaliana haya masiku yamechaguliwa. Muislamu, haya masiku vipi utayatumia? Awala, jambo la kwanza, yatumie masiku haya kwa kufanya tauba. Maana ukitubia Allah ataikubali sana toba yako. Maana katika masiku kumi haya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min ayamin al-amalu salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Hakuna matendo mema yanayependwa mno mtu akifanya kama akifanya wema katika masiku kumi haya tulikuwa nayo. Ina maana toba yako utakayoifanya ndani ya masiku kumi haya, toba hii itakuwa aqrabu lilqabul, ni toba ambayo itakuwa karibu mno kukubaliwa, na pengine Allah jalla fi'ula akakukubalia kabisa, kwa sababu mtume wako anasema matendo ya kitendo katika siku kumi hizi ni bora mno, na Allah anayapenda sana matendo hayo. Ni bora mno, na Allah anayapenda sana matendo hayo. Masiku kumi ya mwezi wa Dhulhijja, usipitwe na faida zake.